Kwa sasa idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na janga la mafuriko nchini imefikia 103, takwimu hizo zikitolewa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Idadi hiyo hata hivyo ni kufikia jana ikichangiwa na mkasa wa boti uliotokea eneo la Kona Punda, kaunti ya Tana River. Hadi sasa bado kuna watu ambao hawajapatikana kutokana na ajali hiyo. Which came from Lamu ferrying approximately 43 persons capsized at the Kona Punda flooded section. And 22 people have been rescued and are receiving treatment. So the official statistics there is 43 people and 22 have been rescued at Bura Tana Hospital, and search and rescue efforts are underway for the